Na katika Qur'ani kuna vitu vitatu. Kuna swali na jawabu. Kuna jawabu bila ya swali na kuna swali bila ya jawabu. Qur'ani kuna aya. Umeuliza swali ima uliza ni Makureshi ama ni Mayahudi. Wakaribishwa. Kuna swali umeuliza lakini hawakujibishwa. Kuna jawabu Sada kusiangalia katika hizi hesabu namna utaona karibu 13 15, lakini utaona tatu zilikuwa hazina jawabu. Moja ilikuwa ni roho wa hesabu na karibu ulikuwa ni nabii Rabi, hakuna jawabu lake. Yani roho yake kuna yani wale wa pressure ya Wayahudi wa mzee mtumi ni nini roho? Roho ni kitu gani? Ni wapi? Lakini akaambia wale roho na Rabi. Nikaambia kwamba roho Mwenyezi Mungu ndio anayojua zaidi. Kwa masala ya roho hakuna aliwazi kwa Mwenyezi Mungu. Na kama alifafanuliwa basi wazungu walimjua roho. Utaona sisi kuna mabao tale watu wale wa remote na transparency. Utaona binadamu mtu anaita mtu mbali si binadamu. Na niko mbele maana baada ya simu na mabati mabati hapa robot mabati hapa lakini bado roho na kama bado roho iko mjini sana na roho tutakapotoka basi hakuna mwenye kuisilia najua kwamba kama roho usindika basi ni yule bali kisha yule mfano wa Irani roho yake inzidio isitoke kwa sababu lakini ile roho ilipotaka kutoka madaktari sitini wote hakuna aliyofanya, hakuna aliyosikia wala hakuna aliyoona. Kwa hivyo roho ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Swala la roho ikawa halina jawabu na Mungu analo jawabu. Swala la pili ni la kiyama. Yasaluna kaisate yana Musa qul innama ilmu indallah, yani kwa hivyo kiyama ni Mwenyezi Mungu ajua watu Makureshi. Bali maswali kwa watu watatu. Ima ni Mayahudi, ama ni Makureshi, ama ni maswahaba. Hawa ndio jukumu za mtume. Makureshi, Mayahudi, maswahaba. Wakamuuliza kiyama, ayana Musa, wakakabeti. Atakujua kiyama kitakuwa mwaka gani? Siku ilikana, kiyama kitasimama siku ya nyuma. Nyuma hiyo ilikana, kiyama ni nyuma. Na kiyama kitakuja kwa namna hiyo. Wale kwa na mtana nitakuja mchana na wale kwa usiku nitakuja usiku. Na kiyama kitakuja mchana na usiku. Kwa sababu sisi ni mchana na wengine sasa ni usiku. Lakini kiyama kikija kitakuwa ni watoto. Lakini akawa ina maana ila Allah. Fitu yake kwa Mwenyezi Mungu. Lakini vingine vyote yanatimishwa. Mambo ya miezi, mambo ya kutoa, mambo ya miezi mitukufu, mambo ya shirizi haya ya pombe na makamani, mambo ya kisha kaulizwa na kama tumeulizwa wa yasaluna kana ibada
majabali nini, majabali makubwa, majabali magumu. Hizi shida zako zote zitaingiana na majabali. Na kimtume mimi tutakutoa kwambia kwa hivi ndio na deni, hata kama ni sana majabali Mungu atakulipia deni, hata kwa deni lako kama ni sana majabali. Majabali makubwa, sasa ile jabali kubwa gumu mengi itasaba sana. Je, hizi ni haja zako zidogo haziwezi kusabwa na Mungu kasimata? Ngali watu walipokuwa na elimu, yani katika mambo mengine kutoa mengine, na ndio tunakuja oda kwa Mungu, kwa sababu akasema fakuli, yani kwa swala hili la madhabahu liko halijaja. Mwingine akasema la maana fakuli ni fai katika lugha ya tafau taqi, unafau taqi maana yaani kuonesha kwa swala hili lilija mtume usichelewe kuonesha, kwa sababu kichelewa utapata shaka, ile shaka itakana itakana shirki. Kwa hiyo kwa sababu ndio ya hapo na thumma kuna wa na fa zote na fa na zote ni na ile thumma ni tadbir, ile wa ni tarahi, ile fa ni taqdim. Yaani hili swala lilija ambapo tumejibishamba fakuli ya sifu wa Rabi nasma, Mungu yani majabali atasaya sana. Ujua majabali Mungu wamechaja sana katika kiyama. Katika kari, katika mankara madraka, mankara. Yawa mayakuru jibalu kareki, mfuku. Yani ni majabali, kama sefama, sumenuza. Majabali atakuwa uweberuka. Majabali kuhuka. Kungina kasema wila jibalu, suira. Majabali kuna nini? Yatapelekesho. Ukitoa utaona litakuwa zaidi. Ikiwa jino lako ni inchi moja, ukitoa utapata inchi tatu. Na kama mwamini nenda katoe. Kama mwamini nenda katoe jino kale vipi kwa ile ndogo. Makapo kwa kisa cha bwana mmoja, na bwana mmoja akataka mbele na akataka kula mbele. Na kwa sababu ya ngapi? Akabaki na mmoja kutoa ni shilingi 100. Ndio tunaelewa shilingi 100. Je, mwamini akatawe hiyo 100 tu? Je, nataka kama hiyo hiyo? Je, yote akabe 100 tu? Tajino, ukitoa meno 100 tu. Sasa basi toa yote. Sasa hizi shilingi 100 tu. Wasalina kaniba, tuwakuliza wewe majabali, kabla ya sifu harabi nasema, Mwenyezi Mungu atasaka saga majabali. Ndio ndio kwa sababu nasema, maana majabali yatakuwa unga unga haya. Basi tumomo Mwenyezi Mungu na sisi yale mambo tulikuwa nayo, ikiwa tuna madeni kama majabali, ikiwa tuna mazito, ikiwa tuna mambo kama mafikika, basi Mwenyezi Mungu naye tuombe yasifu hapo inasema. Mwenyezi Mungu naye asake sana, yawe sahali yote inshallah. Omo ya takina ya nao, omo ya takina ya nao namrihi, yusra, yote zingu wa. Sala kwa suwala na mwishu muna leo, suwala na leo, wayasaluna ka andri kandri, kwanza kiana, kukieleza kima cha wasaluna. Leo sasa tunapoingia katika mada kumweleza anti karneni, nani huyu karneni? Kul, mtume anavyosema, saatu aliku binuhika, nitawasomea nyinyi kutokana na yeye ama kutokana na baadhi ya habari zake, dhikra kutana